Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa imekaribia. Yesu alipanda kwenda Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu wakiuza ng'ombe, kondoo na njiwa, pia wabadilisha fedha wamekaa mezani pao. Akafanya mjeredi kwa kamba, akawafukuza wote katika hekalu pamoja na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha za wabadilisha fedha, akapindua meza zao, akawaambia wauza njiwa, ondoeni vitu hivi, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wafuasi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako unaniua. Hapo Wayahudi wakamrudia na kumwambia, je, utaweza kutuonyesha ishara gani inayokuruhusu kufanya hayo? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami nitalijenga tena kwa siku 3. Wayahudi wakamwambia, miaka 46 ilitakiwa kujenga hekalu hili, na wewe utalijenga kwa siku 3? Lakini yeye alikuwa anazungumzia hekalu la mwili wake. Baada ya ufufuko wake katika wafu, wafuasi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hayo, na wakayasadiki maandiko na maneno aliyokuwa ameyasema Yesu. Injili ya Bwana. Ndugu wapendwa, nawakaribisha kwenye tafakari ya masomo yetu siku hii ya leo, na ambapo kanisa imetupa idhini kuweza kusherehekea kutabarukiwa Basilika la Laterani, ambalo ndilo kanisa mojawapo la kwanza kuweza kujengwa na baadaye kuweza kutabarukiwa na Baba Mtakatifu Silvesta mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka wa 324. Na kanisa hili liliweza kujengwa baada ya Wakristo kupitia mateso mengi, na wengi wao kuweza kuuawa kwa sababu ya imani kwa Yesu Kristo. Haikuwa rahisi sana kwa Wakristo nyakati hizo, kabla ya makubaliano yaliyoweza kuwekwa
yanayofahamika kama The Edict of Milan, iliyotiwa sahihi mnamo mwaka wa 313. Kabla hapo, tuna watakatifu wengi ambao tunawaenzi, na pengine ndipo mwandishi wa mambo ya Kikristo aliyefahamika kama Tertullian aliandika na kusema kwamba damu ya waumini ni mbegu ya imani, kwa sababu hata Wakristo waliposhuhudia ndugu zao waumini wakiteswa kwa kuraruliwa na wanyama wa porini na wengine kuchomwa moto, kukatwa vichwa vyao, kutundikwa msalabani na kupitia mateso mengine makali, Wakristo walizidi kuongezeka. Na ndio tunaambiwa kwamba they actually practiced their Christianity in secret, hiding in homes, in the catacombs, and also going to areas where probably they would exercise their Christianity. But this was a breakthrough. Wakati ambapo kiongozi wa Kirumi aliyefahamika kama Constantine aliyewapa Wakristo fursa ya kuweza kuabudu hadharani, ndiye aliyechangia pakubwa kuona ya kwamba hilo hekalu la Laterani liliweza kujengwa katika hili shamba lililotolewa na hii familia iliyofahamika kama Laterani. Kwa hivyo basilika hiyo iliambatanishwa na jina la yule ambaye alitoa shamba lake ili hilo hekalu ama basilika hiyo ipate kujengwa pale. Mwanzo ilifahamika kama kanisa la Kristo Mfalme, Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Na baadaye hili kanisa liliwekwa chini ya wasimamizi wawili, Mtakatifu Yohane Mbatizaji na Mtakatifu Yohane Mwinjilisti, ambaye tumeweza kusoma injili yake siku hii ya leo. Mchango waliochangia kanisa, jinsi ambavyo walisambaza ujumbe, uliwapa hadhi ya kuweza majina yao kuweza kutumiwa kama njia ya kuweza kuwaenzi na kuwakumbuka hawa watakatifu wawili, Yohane Mbatizaji aliyekuwa mtangulizi wake Yesu Kristo, na Yohane Mwinjilisti na mtume wake Yesu Kristo, kama yule ambaye maandiko husema mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Na ndio huyo tu mwanafunzi ambaye licha ya mateso mengi aliyoweza kupitia, hakuweza kuuawa kama mitume wengine, lakini alizeeka
na kafa akiwahimiza watu waweze kupendana. Hivyo ndugu zangu, hapo ndipo ambapo tunasema kiti cha usimamizi wa kanisa kote ulimwenguni kipo. Kile kiti ambacho kinafahamika kama kathedra, mara ambapo panaambatanishwa na askofu wa jimbo, na hivyo askofu wa Roma ambaye ni papa anaambatanishwa na hili kanisa. Pengine hata hili kanisa letu tunaweza tukaona kiti ambacho ni cha askofu wetu. Not every other person can sit on that seat. That is the cathedral. Kwa hivyo hapo tunasema kwamba anapotaka kutuelekeza katika maisha ya imani na tabia, basi uwezo aliopewa kama kiongozi wetu ndio huu uwezo ambao umepewa Baba Mtakatifu, ambaye kanisa lake ni hilo ambalo linafahamika kama the Basilica ya Laterani. Ndugu zangu, kutabarukiwa kwa hekalu kunaleta mambo mengi sana, kwa sababu wale ambao wamehudhuria wakati ambapo kanisa linafunguliwa na kutabarukiwa, kuna mambo ambayo hutendeka. Pengine sitaenda kwa undani, lakini naomba tu niyataje. Ya kwamba baada ya kujenga hekalu na inawadia siku ya kuweza kufungua hilo hekalu, milango yote hufungwa na askofu wa jimbo anaongoza waumini wa parokia ile ama kanisa lile, na mambo ambayo yanatendeka nje karibu na mlango wa hilo kanisa anagonga mara 3 kwa ile fimbo yake. Na ni baada ya hapo yaashiriwa kwamba milango ya hilo kanisa jipya inafunguliwa, na basi waumini wanaingia ndani ya hekalu ama ndani ya kanisa. Baadaye kuna mambo mengine hufanyika, kwa sababu hilo kanisa linapaswa kuwa na misalaba 12 iliyowekwa kwenye kuta za kanisa. Kwa nini 12? Ishara ya mitume 12 hawa ambao tunasema ndio nguzo la kanisa, kama vile ambavyo walipewa mamlaka na Yesu Kristo aliposema kwamba juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa langu. Na kila mahali ambapo pana msalaba tunatumia mafuta ya krisma tunayotumia katika sakramenti ya ubatizo, kipaimara, pamoja na sakramenti ya daraja. Unapaka mafuta ya krisma mahali ambapo huo msalaba upo. Tunatumia maji kubariki kanisa hilo jipya. Mafuta ya krisma pia yanatumiwa kupakwa kwenye altari, because we should have a permanent altar. A permanent altar. Na hivyo mnapoona tumekuja kwenu na kuna misa, na pengine padri habusu
ile meza ni kumaanisha kwamba hiyo meza ni ya kwako, hiyo sio altari. This is the altar that we are supposed to kiss, not the table at home, because that is not an altar. It is an imaginary altar. Are we together? God is good. Kwa hivyo hii makanisa mengine yamewekwa mabaki ya mtakatifu somo wa hilo kanisa. Kama sasa tunaposema kwamba hili kanisa limepewa jina la Kristo Mfalme. Kama tungekuwa na mabaki ya Kristo Mfalme, tungeweka wapi? Kwenye hii altari. And that is the reason we kiss the altar. Because of the relics that are put in our altars. And because they are also consecrated, we kiss the altar. And I've said, tunapaka mafuta ya krisma yanayotumika katika sakramenti ya ubatizo. Maana ambapo tunasema kwamba hii ni sakramenti ambayo haiwezi karudiwa. Hata ukatoka hili kanisa, uende makanisa mengine na ulikuwa umebatizwa, ukirudi hakuna ubatizo mwingine. Unarudi tu mafundisho mwaka na miezi 8, baada ya ama mwaka na nusu, baadaye tunakuambia karibu. Unarudia tu kanuni ya imani kwa sababu ulikuwa umebatizwa. Na ni unapakwa mafuta katika paji la uso. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunavyo vifaa ambavyo tunavitumia katika kubariki kanisa mpya. Hivyo vifaa ndivyo tunavyotumia pia katika sakramenti ya ubatizo. Baada ya kupaka mafuta altari, tunatandika kitambaa cheupe, kile ambacho wawekelewa mabegani ama kichwani, na unaambiwa vazi hili mulifikishe likiwa safi kwenye ufalme wa mbinguni. Kumaanisha kwamba huwezi ukaja kulalia altari eti umesikia kwamba una usingizi. Huwezi. Juu hii ni altari, sio kitanda. Ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo baadaye tunasema kwamba unapaswa kuzunguka ukifukizia ubani zile kuta ambazo zimebarikiwa, na pia ukiwafukizia wale wa Kristo ambao wameunganika wakati wa kuweza kutabaruku hilo kanisa. Baada ya hapo, mwisho huwa tunafanya kitu tunaita adoration. Baadaye paroko wa hilo kanisa anazunguka akiwabariki wa Kristo, na ni Yesu mwenyewe anabariki watu wake. Ndio hasemi padri anapoinua monstrance ambayo ina mwili wa Yesu, yeye hatamki maneno, kwa sababu sio yeye anayebariki, hata yeye anabarikiwa. Kwake ni kuinua na kufanya ishara ya baraka kama amenyamaza, kwa sababu Yesu anabariki watu wake na hata yeye anabarikiwa wakati huo. Na ndio somo la pili siku ya leo limetukumbusha jambo muhimu sana. Tunapoambiwa kwamba ninyi ni jengo la Mungu, sisi ni jengo lake Mungu Mwenyezi. Na ninawaomba sana siku hii ya leo, acheni tutafakari kuhusu hili jengo ambalo Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu. Tunaporudi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 1 aya ya 27, tuambiwa kwamba Mungu alimuumba mume na mke kwa mfano na sura yake. Na hivyo basi, kila wakati ninapokutazama, unaponitazama, tunapaswa kumuona huyo Mungu ambaye amejenga
jengo lake ndani yako na ndani yangu. Na hivyo sisi ambao ni jengo lake Mungu Mwenyezi, lazima tujipige, tujitazame kwa undani na kujiuliza, ni mara ngapi tumelichafua hili jengo lake Mungu Mwenyezi ambalo ni yeye mwenyewe aliyelijenga ili tupate kulitunza na kulidumisha kwa ambatana na nia na mapenzi yake. Na hivyo kila wakati tuelewe, tunapoambiwa kwamba kwa kadri ya neema ya Mungu niliyojaliwa nimepata kuwa mjenzi bingwa na nimeweka msingi. Mtu mwingine anajenga juu yake. Kwa hivyo msingi huu umewekwa na Mungu, na huu ndio msingi imara ambao tunapaswa kukuza. Maana katika sakramenti ya ubatizo, wewe na mimi tulianza safari ya wokovu, na hii safari itafika mwisho wake tutakapoiaga dunia hii na kurudi kwake yeye ambaye ameweka jengo dhabiti katika maisha yetu. Na ndio katika somo la kwanza Ezekieli anaelezea maono aliyoweza kudhihirishiwa na Mungu Mwenyezi. Nini kinachotiririka kutoka katika hekalu lake Mungu Mwenyezi? Tukumbuke ya kwamba wakati ambapo Ezekieli anaonyeshwa haya maono, ako wapi? Because it is good to remember the context of this vision. And the context of this vision is that the people of Israel actually in exile. The temple is not there. The temple was destroyed. Jerusalem was in ruins, and people had given up. They felt abandoned and they were hopeless. These are people without hope. It is in that scenario ya kwamba umetolewa kwako hekalu ambalo lilimaanisha kwamba Mungu yupo, because the temple demonstrated the presence of God. And if the temple is already destroyed, are they feeling the presence of God? No. God is not present. It is in that scenario that the vision of Ezekiel demonstrates that there is hope at the end of the day. Because the first reading gives us hope. Hakuna hekalu, lakini aonyeshwa hilo hekalu ambalo litaweza kutoa haya maji yanayotiririka kutoka katika madhabahu. Na kila mahala ambapo haya maji yanapitia, tunasikia kwamba kuna uhai unaoendelea kudumishwa. So the flow of water symbolizes the grace and the Spirit of God. The grace and the Spirit of God. Hivyo inapotiririka, tunaona neema na roho wake Mungu Mwenyezi, kumaanisha kwamba tujiweke katika ile hali ambayo tunajipata wakati ambapo tumeingia katika kanisa lake Mungu Mwenyezi. By the time we conclude this mass, tutaambiwa nini?
enendeni na amani, misa imefanya nini? Imekwisha. So you become that person who is being used, that we can also let the grace of God flow to the people that we are going to meet, because already we are the channels of grace. We become the channels of grace every other time we leave this church, so that we can go and change the conditions of those people that we are going to meet. When you fail to become a channel where God's grace can actually flow, then it means sisi ndio hawa ambao wanaambiwa kwamba kwenye hili somo la pili, tunapoelezewa na kuambiwa maana hakuna anayeweza kuweka msingi mwingine ila yule aliyekwisha wekwa, ndiye Yesu Kristo. Je, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? So as we are saying, what is flowing from the temple? Grace and Spirit. We are the channels of the grace of God and the Spirit of God who lives in us. God is good. Kumaanisha kwamba when God's grace flows, death gives way to life. Death gives way to life. Bitterness turns to sweetness. So every time you feel bitter because of something that has happened in your life, then you ought to remember every other time the grace of God is flowing from our lives. Bitterness turns to sweetness and barrenness becomes fruitful. Hata hicho ambacho hakizai kinazaa. Na ndio basi tumeambiwa kwamba samani, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atafanya nini? Atamharibu kwa njia gani? Tunaliharibu hekalu la Mungu kwa njia gani? Tunapoenenda katika maisha ya dhambi, tunapokosa kusambaza upendo, furaha, tunapokosa kuwa na subira, tunapokosa kuonyesha huruma kwa wengine, wale ambao wanahitaji wewe na mimi tuweze kutoa ndani yetu msamaha wa kweli, ili tusiendelee kutawaliwa na dhambi ambazo zinatuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Lazima kila mmoja wetu basi aweze kujiuliza, mimi ni mto unaotiririka ukielekea wapi? Ni mto ambao unawapa watu uhai ama unaangamiza uhai? Na ndio unaposoma injili ya siku ya leo, Yesu, ni baada ya Yesu kuingia Yerusalemu kwa kishindo. You know, all the 4 gospels report about this. It is only in the gospel of John anaelezea kuhusu kutakasa hekalu mwanzo wa injili. Lakini injili zingine ni wakati ambapo Yesu aliingia Yerusalemu kwa kishindo. The triumphal entry of our Lord Jesus Christ. Katika injili ya Mathayo tunapata katika mlango wa 21 kuanzia aya ya 12. Ndipo aliingia kwenye hekalu na akaweza kushuhudia
jinsi ambavyo watu walikuwa wamegeuza nyumba ya Mungu kuwa mahala pa biashara. Marko 11 kuanzia aya ya 15 inaripoti injili ya siku ya leo. Luka 19 kuanzia aya ya 45. So when you look at all those gospels reporting the same thing, this truly happened. And that is the emphasis we see, the seriousness of the message that was being delivered to us. Hekalu was actually the center or the heart of NGO. So they have already killed the heart that meant everything to NGO. Hekalu lilimaanisha kila kitu katika maisha ya Myahudi. Toa hekalu, umeangamiza huyo Mkristo. Ni kama tunasema kwamba without a priest there is no mass, and without mass then there are no priests. Remove mass in the Catholic Church, then you kill the Catholic Church. That is how important it is to attend mass. Wakati mwingine unaposikia watu wakikwambia kwamba mimi sijahudhuria misa ama sijakuja kanisa mwaka mzima, umekuwa wapi? Nyumbani. Huyo ni mtu anakuambia tunahitaji kufanya kitu so that this person can actually be delivered. But the most important thing ni hiyo tunaosikia watu ambao wamegeuza nyumba ya Mungu kuwa mahala pa biashara. And it is true. Nowadays people have no regard of the church. Utakuta mtu amekuja na bigiji yake, anaitafuna, anaisqueeze tena ndani ili aone kama itatoa utamu mwingine. Na kwa wapi? Hapa. Kumaanisha kwamba you only came to a restaurant, not a church. That is why you continue chewing. You go to a park, mahali ambapo kila mtu anasumbuka na simu yake. So others come to this church, they are so busy with their phones, even sending messages wakiwa ndani wapi? Hapa. Kuonyesha kwamba they have no regard. These are the same people ambao wanaambiwa kwamba you have turned my house to become a marketplace. A marketplace. Watu wanakuja wameshika simu 2 ama 3 depending na phone book yako inabeba majina mangapi. God is good. Unaingia hapa umeiweka vibrator. Ukisikia tu imekuchuna tu kidogo, kai, unaanza kuangalia utapitia mlango gani. Ile iko mbali sana, ile ingine iko mbali. Kabla nifike pale na niko hapa mbele, huenda nikavunjika nikiangaliwa na watu. So you bring a lot of distraction even in church because you think, or I think, I've come to a marketplace. And that is why we should be able to introspect ourselves. Tujiulize, tunachukua nyumba ya Mungu ni nyumba ya namna gani? Hivyo Yesu aliposema kwamba nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya sala, na tunapoelezewa kwamba wivu wa nyumba yangu utaniangamiza ama utaniua, ni ukweli, kwa sababu kama sio wivu wa nyumba ya Baba, Yesu hangetundikwa juu ya msalaba. That reminds us that the temple, the church is a living thing. It is living. Na ndio tumeambiwa, let's do a comparison. Yesu alipokuwa ameaga dunia, alitobolewa na mkuki. Nini kilichotoka katika ubavu wake? Tuambiwa kwamba maji na nini? Kwa hivyo haya maji yaliyotoka
baada ya kuchomwa mkuki, ndiyo hayo maji ambayo tunasikia yanatoka katika hekalu la Mungu. So God is giving us the graces, even the Spirit from the side of our Lord Jesus Christ, that we can truly be washed with those waters and we become clean. Ndio tubaki kuwa lile jengo ambalo Mungu alinuia kila mmoja wetu awe. Na ndio lazima wewe na mimi tujiulize, ni mara ngapi tumeendelea kuharibu hili jengo lake Mungu Mwenyezi, ambalo tuambiwa kwamba ni kupitia dhambi na maovu tunazidi kuharibu hili jengo. Mwisho wa siku tunaambiwa kwamba tutaangamizwa. Anayeliharibu atafanya nini? Ataangamizwa. Kwa hivyo moshene inaharibu, ndio. Wivu unaharibu, ndio. Chuki inaharibu, ndio. Na mambo mengine ambayo tunaweza tukayataja, maana orodha ni mrefu sana. Chochote kile ambacho kinaharibu hili hekalu ambalo tumeambiwa kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye tunayepaswa kumsikiliza atuelekeza katika njia gani. Kama vile ambavyo kutabarukiwa kwa Basilika la Laterano kunatukumbusha vile ambavyo wewe na mimi tulianza safari yetu ya wokovu kupitia sakramenti ya ubatizo. Tusipoteze hiyo ndoto ambayo tulikuwa nayo. Tusipoteze. Tuidumishe, tuilinde kwa hamu na gamu, na tuhakikishe ya kwamba tumeyaishi maisha yale ambayo yanaambatana na mapenzi ya Mungu. Mwisho, kuna mfano ambao tuambiwa kijana mmoja, a young boy from a rural area, once visited a beautiful church in the city with his parents. As he entered, he exclaimed, "Wow, this is God's house." Aliingia kwa, unajua huyu ni kijana ambaye amefika mjini kwa mara ya kwanza na amekuta makanisa ambayo yamejengwa na kweli yamepambwa. Alipoona akasema, hakika hii ni nyumba ya Mungu. But as the mass went on, he saw some people chatting. Shiona watu usumbua watu kwa misa. Saa zote ni kumwambia kakitu, sijui angalia ile nguo, kwa sababu umekuja wewe kile ambacho umekuja ni kuangalia watu walivalia nini. Hiyo ndio unaangalia tu. Angalia ule mdomo umepinduliwa wa yule, angalia. So wewe ni kuangalia watu na kutoa, kupeana remark kuhusu kile ambacho umeona. Hata huyo ambaye umekaa naye hata sikia chochote, because you continue chatting until you go home. Na huyo kijana akaona people chatting, scrolling on their phones and rushing out before the final hymn. Watu wakitoka haraka. It is true. Nenda makanisa ya nje. Wewe uendelee na kuhubiri, utaachwa hapo. Watu waseme huyo mtu asihubiri hapa tena. Sisi tunataka misa ya dakika 30, lakini mchezo wa mpira hata ikienda penalty hautoki. Umengojea tu kuwatch. Ni kama vile jana sisi tulipelekwa kama baisikeli ya kuibiwa. Ninakwambia mimi nikitoka kwa nyumba niliacha tukiwa 1-0. Lakini nikiwa kwa maungamo, unajua dhamiri inakuonyesha ni kama wamefunga. Juu vile ambavyo tulikuwa tumekaliwa, nakwambia na kweli tulikuwa tumefungwa. Dakika ya 90 na dakika moja ya nyongeza wakaweka bao la pili, kumaanisha kwamba sasa ni 2-1. Ndugu zangu, tuling'ang'ana. Dakika ya 96 imebaki dakika tu moja ya majeruhi, ndio tuliweza kusawazisha.
Baada ya dakika moja kipenga kikapigwa. Enyewe mimi nikakumbuka tu masomo ya Jumapili. Nikasema kwamba better purgatory than hell. You know, purgatory ni draw, win ni heaven. So when you draw, you're in purgatory. Kuna hope ya kushinda kesho. Lakini niambie uzoe kushindwa. Uko wapi? Unaelekea kutoka. So hivyo Hawa tunaambiwa kwamba huyo kijana alipokuwa anatoka kanisani alisema, if this is God's house, why does it feel like nobody's home? Why does it feel like nobody's home? Because when people rush, they're rushing out. They want to leave the church. Yet we are saying this is the house of God. This is where we should be able to feel that tranquility that we are looking for, that peace, that joy, the blessings that are flowing from the sanctuary, reaching us so that we can also go and share with our fellow brothers and sisters. Even in the places of work, let people see us and realize that truly sisi ni wale ambao wamepokea hizo neema za Mungu, na kwa sababu Roho wa Mungu yumo ndani yetu, tuko tayari kuendelea kusambaza hizo neema za Mungu, sio tu nyumbani mwetu, hata kwa majirani zetu na hata kazini mwetu. Let people see the growth of our Christian life. Tusiwe wa Kristo tu hapa, tukitoka kule sisi ndio tunatoa matusi kubwa kubwa. Wacha waone Ukristo wetu sio tu hapa nani, bali hata kule nje. Because the test is not inside here, the test is outside there. What do we do with the life that God has given us? Let us be pragmatic and let us truly show that we are so much committed in fulfilling the will of God. Yesu kukasirika kwake na kuweza kuwatoa wale watu nje kuna maana sana, kwa sababu kuna tukumbusha kwamba that passionate love that we should have with the house of God. Wewe na mimi tunaona mtoto ametoka huko, amekimbia, ameguza barabara mpaka huko, unasema Kipchoge wa kesho ndi huyo. Baada ya kushika yule mtoto analeta distraction kwa kanisa, wewe ni kusema Mungu nakushukuru, Kipchoge ndio huyo. Wacha tuone tena avuke kutoka kule, unaona Wanyonyi. Ukiona tena amevuka ingine, unaona Faith Kipyegon, unasema hii ni dhahabu inarudi nyumbani. Na nakwambia havuki hapa. Havuki hapa. Tuonyeshe. Let us give direction to our people. Conscientize them to see the importance of the church. Because this is where God is revealing himself to us. And when he reveals himself to us, let us go out there to reveal him in all that we do. And when we do that, mbinguni tutakutana. Mungu awabariki, tukutane mbinguni.